tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu wewe unaweza mambo yote. Hadi ambapo hatuwezi, tunapojificha kwako Bwana unatuwezesha. Na tunakushukuru kwa nafasi hii ya kuweza kusikiza tena neno lako. Naomba katika jina la Yesu, Bwana litumie neno hili kutimiza makusudi na mapenzi yako katika maisha ya kila mmoja anayesikiza na kutazama. Wewe ni Mungu mwema, basi tenda yaliyo mema. Katika jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Amen. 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 Tunashukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ya kuweza kusoma neno lake na kuweza kusikiza ujumbe kutoka kwake. Ni kweli kwamba Mungu amekuwa mwaminifu, najua katika maisha yako kukufikisha mahali ambapo amekufikisha. Ni wengi tunaweza kushuhudia wema na uaminifu wa Mungu na kusema kwamba hakika pasingekuwa Mungu ama asingekuwa Mungu, hatungeweza kufika mahali tumefika ama hatungeweza kutenda yale ambayo tumeweza kutenda. Kwa hivyo sifa zote utukufu wote twamrudishia Mungu. Hata nyakati ziwe ngumu, ziwe nyepesi, yeye habadiliki, hakengeuki, halinganishwi na wanadamu. Yeye ni wa kutegemewa, kwa hivyo anayemtegemea Bwana ana udhabiti katika maisha yake. Hatapungukiwa na jambo lolote. Basi napenda kuleta neno la Mungu kwetu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza hadi 6. John chapter number 15, verse 1 through 6. Ningependa kuzungumza kwenye ujumbe, without me, you can do nothing. Bila mimi, hauwezi kufanya chochote. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata. Na kila tawi lizaalo, yeye hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya mafundisho niliyowapa. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda pasipo kuwa sehemu ya mzabibu, vivyo hivyo, ninyi msipokaa ndani yangu, hamwezi kufanya lolote. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Anayekaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi sana. Maana pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Maneno haya ni maneno yalisemwa na Yesu akiongea pamoja na wanafunzi wake. Lakini katika ulimwengu tunajua ya kwamba kuna watu wengi ambao hata si wa Kristo na wanafanya mambo mengi na tunaweza kuyaona. Wakati mwingine unajiuliza ikiwa hata wale ambao si wa Kristo wanafanya mambo makubwa makubwa tunayaona, basi Yesu alimaanisha nini akisema hapa ya kwamba pasipo mimi hamwezi lolote. Naamini ya kwamba jambo ambalo Yesu alimaanisha kusema ni kwamba ndio tunaweza kufanya mambo, lakini mambo ambayo hayana eternal value. Mambo ambayo hayana dhamana baada ya ulimwengu huu. Hatuwezi kuyafanya bila yeye. Mambo ya ulimwengu huu kadhaa tunaweza kuyafanya. Tukidhani labda tunaweza kuyafanya bila yeye. Lakini unaweza kufanya mambo mengi ambayo yana dhamana katika ulimwengu wa sasa peke yake. Lakini katika ulimwengu wa baadaye na katika umilele in eternity, hauwezi kufanya lolote. Lakini Yesu anaanza mstari wa kwanza na kusema, mimi ndiye mzabibu wa kweli. Nataka kufikiri ya kwamba kuna mizabibu mingine ambayo si ya kweli. Kwa sababu Yesu angesema tu mimi ndiye mzabibu, lakini alisema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Basi ningetaka kwanza kwa kukuuliza ya kwamba wewe
umeungamanishwa na mzabibu upi? Kwa sababu kuna uwezekano ikiwa Yesu amesema kuna mzabibu wa kweli, there are fake vines as well. Na kama vile ambavyo tawi haliwezi kuishi peke yake, haliwezi kuexist peke yake, Yesu anaeleza ya kwamba kuna advantages nyingi, kuna faida nyingi za sisi kubaki ndani yake, kwa sababu vile ambavyo tawi haliwezi kunawiri peke yake, lazima liwe katika mzabibu ama katika mti, vivyo hivyo pia na sisi hatuwezi peke yetu. Lakini pia Yesu anasema kuna hatari za kukaa kando na mzabibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo hatari anasema tutatupwa mbali na kunyauka na kuteketea. Lakini pia Yesu anatukumbusha katika mahali ambapo tumesoma ya kwamba kuna yule mkulima mwenyewe. Mkulima mwenyewe ambaye anapanda, anapalilia, anashughulika na mimea yake ama na mizabibu yake. Na hivyo basi, kama vile ambavyo mizabibu haiwezi kutoa matunda mengi pasipokuwa mwenyewe ama mkulima mwenyewe kushughulikia, vivyo hivyo Bwana Mungu ndiye ambaye ametupa uhai, anatushughulikia, anahakikisha kwamba tunazaa matunda mengi na matunda yenye manufaa ya umilele. Kwa hivyo anahakikisha tumekula, anahakikisha tumekunywa. Lakini pia kuna jambo ambalo Yesu anasema kwamba huyu baba hufanya pruning, yani kuna anatoa sehemu ya matunda ya matawi, anatoa sehemu ambayo haifai, ili kwamba sehemu inayobakia iweze kuzaa zaidi. Na kwa hivyo anahakikisha ya kwamba vile ya kwamba mzabibu unaweza kutoa matunda ambayo ni mazuri. Jambo lingine ambalo Yesu anatueleza katika hadithi hii ya kwamba mzabibu una matawi mengi, lakini matawi haya yote yanategemea mzabibu. Branches hizo ambazo ni nyingi zinategemea mzabibu. Na mahali pengine pia Yesu amesema katika Wakorintho wa kwanza 12:12 hadi 20, anasema ya kwamba anafananisha Ukristo kama mwili, anasema sisi ni mwili wa Kristo, ya kwamba watu wametoka sehemu mbalimbali, kabila mbalimbali, tabaka mbalimbali, lakini tumekutanika kama kanisa, kama mwili wa Kristo. Ya kwamba sehemu ni nyingi, watu ni wengi, wametoka sehemu nyingi, lakini inatukumbusha ya kwamba katika Kristo sisi ni wamoja. Yaani kanisa linamtegemea Kristo vile vile ambavyo sehemu na viungo vya mwili vinategemeana ili kuendelea kuhakikisha mwili una function. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu mambo mawili hapa ambayo tuone maandiko yanasema nini kuhusu huyu Kristo ambaye ni mzabibu, ambaye pasipo yeye hatuwezi chochote. Jambo la kwanza katika maandiko ni kwamba we cannot exist without him. Wakolosai 1:16 hadi 17, ya kwamba hatuwezi kuishi bila yeye. Ile inasema ya kwamba for by him all things were created in heaven and on earth, vinavyoonekana na visivyoonekana, iwe ni falme, iwe ni miliki, iwe ni nguvu. Anasema ya kwamba mambo, vitu vyote vimeumbwa na yeye na kwa ajili yake. Na kwa hivyo mambo yote yanakutanika katika yeye. Kwa hivyo hatuwezi kuishi bila yeye, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa na yeye na vimeumbwa kwa ajili yake. Number 2, we cannot exist without him also because Ephesians chapter 2 verse 10, Waefeso 2:10 inasema, for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath beforehand ordained that we should walk in them. Yani ya kwamba tumeumbwa kwa ajili yake katika Kristo. Tumeumbwa kwa ajili yake, kwa ajili ya kutenda matendo mazuri. Kwa mambo mengine hatuwezi kuexist bila yeye, kwa sababu tumeumbwa ndani yake.
Na jambo la pili, we cannot exist him without him, number one, and number two, we have no hope without him. Waefeso 2:12 hadi 13 inasema ya kwamba kumbuka wakati ambapo mlikuwa bila Kristo, mlikuwa hamko katika jumuiya ya Israeli, mlikuwa ni wageni, mlikuwa pasipo na tumaini na pasipo na Mungu katika ulimwengu. Lakini sasa, verse number 13, katika Kristo mliokuwa mbali mumeletwa karibu kwa damu ya Kristo. Nimesema jambo la kwanza, hatuwezi kuexist bila yeye, na jambo la pili, hatuna tumaini pasipo yeye. Na kwa Efeso imesema wakati tulikuwa hatuna Kristo na hatuna Mungu, tulikuwa hatuna tumaini. Jambo lingine pia la pili chini ya kutokuwa, that we have no hope without him, Wakorinto wa kwanza 15:19-22 inasema ya kwamba if only for this life we have hope in Christ, we have all the people to be pitied, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. That gives hope for tomorrow. Paulo anasema ya kwamba hatuna tumaini. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya kwamba katika Adamu wote walikufa, na kwa sababu wote walikufa katika Adamu, hakuna tumaini la kesho. Lakini kwa mmoja ambaye ni Kristo Yesu, ametupa tumaini. Kwa hivyo tuna tumaini kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo pamoja, kwa sababu ya tumaini katika Kristo, basi tunaweza, ni lazima tumtegemee yeye. Bila yeye hatuwezi. Kwa sababu nimesema number one, we cannot exist without him, and we have no hope without him. Kuna watu wengi wanaishi ndio, lakini hawana tumaini kwa sababu hawana Kristo. Kwa sababu kuwa na Kristo ni kuwa na tumaini. Mtumishi wa Mungu katika Ecclesiastes mhubiri 1:1-3 anasema ya kwamba tukikosa Mungu, mambo yote tunayoyafanya ni ubatili. Ubatili maana yake ni bure, hayana dhamana yoyote hii. Kwa hivyo ni kwamba kando na Mungu, kando na Kristo, tunaweza kufanya mambo, lakini mambo hayo yote yanakuwa ni bure, yanakuwa ni ubatili. Kuna mzee mmoja wa kanisa anaitwa Mtume Augusto ama Saint Augustine, alisema mambo haya. Alisema, to fall in love with God is the greatest romance. To seek him is the greatest adventure. To find him is the greatest human achievement. Ya kwamba kupenda Mungu, kuingia katika upendo na Mungu, ndio furaha ya upendo ya ajabu. Na kumtafuta yeye, yani kuhakikisha unamtafuta. Wale watu wanapenda kufanya adventure, kutafuta mambo mengi. Anasema kwamba jambo muhimu la kufanya ni kutafuta Mungu. Na kwa sababu ukimpata, basi umepata mambo yote. Basi ukielewa mambo haya, utaelewa ya kwamba hauwezi kufanya chochote bila yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimpenda yeye, ukimtafuta yeye, na ukimpata yeye, basi utakuwa umepata vyote. Wapendwa, tunaweza kufanya tu mambo hayo ikiwa tuko ndani yake. Tukimruhusu yeye, jinsi alisema katika verse 1, tukimruhusu yeye kutufanyia pruning, yule ambaye ni mwenye mimea, na kukata na kutoa ile ambayo haitoi matunda vizuri, na kutufanya tuwe wa kutoa matunda vizuri. Napenda wapendwa tuweze kujua ya kwamba without Jesus you can do nothing. Hauwezi kufanya chochote bila Yesu. Hauwezi kujiokoa bila Yesu. Yeye ni vyote tunavyohitaji. Kwa sababu gani? Yeye ni chanzo cha mambo yote. Kwa hivyo kutoa matunda mengi ama kuzaa matunda mengi kunawezekana tu ikiwa tuko ndani ya Kristo. Ndio maana Paulo akasema katika Wafilipi 4:13 ya kwamba nayaweza mambo yote kupitia kwake Kristo anitiaye nguvu. Yaani katika Kristo, he is the resources and the ability for us to do great.
ya kwamba Kristo yeye ndio uwezo, yeye ndiye anatupa ule uwezo, na yeye pia ndiye anatuwezesha, anatupa uwezo na kisha anatuwezesha kufanya mambo. Kwa hivyo wapendwa, katika Kristo tunaweza kuyafanya mambo yote. Hakuna jambo linaweza kushindikana katika Kristo, kwa sababu katika yeye tunaweza mambo yote. Kwa hivyo ikiwa hatuwezi jambo lolote bila Kristo, basi what should we do? Penda kushiriki mambo matatu ambayo tunapaswa kufanya, kwa sababu hatuwezi chochote bila Kristo. Number one, we must allow him to prune us. Ni lazima tumruhusu yeye. Ni lazima tumruhusu yeye kutoa yale mambo ndani yetu ambayo hayasaidii kuzaa matunda. Mpendwa, sio jambo la kufurahia, si jambo la raha, lakini ikiwa lazima matunda yatoke mazuri, a tree must be pruned. Na kwa hivyo ni lazima tuweze kuwa tayari kusema, Bwana, tuko tayari wewe kukata yale kutoa vitu ndani yetu ambavyo vinatuzuilia kuzaa matunda mengi. Lazima tuseme, tuwe tayari kusema, Bwana, dhambi zetu hizi zinatuzuilia kutoa matunda mengi. Lazima tuweze kusema, Bwana, kiburi ambacho kiko ndani yetu, tunaweza kujiita wa Kristo, tukaenda makanisani, tukahubiri, tukaimba, lakini ikiwa kiburi kingali ndani yetu, lazima tuseme, Bwana, hatuwezi kuzaa matunda na hiki kiburi. Bwana, tuondolee kiburi hiki. Our guilt, ile kushawishika kwetu kwa mambo ambayo tumeyafanya. Kuna mengi tu ambayo umeyafanya and nobody knows. Hata yule mnayeishi naye hajui. Hata yule mnayekaa naye hajui. Yule mnayeabudu naye hajui. Lakini kuna ile hukumu ndani yako. Lazima ufike mahali ukasema, Bwana, najua siwezi kuzaa matunda ikiwa moyo wangu unahukumika kwa mambo ambayo nimeyafanya. Na ukasema, Bwana, ninakuruhusu, I allow you to prune me. Our self-righteousness, utakatifu wetu ambao ni utakatifu kulingana na macho yetu, lazima tufike mahali na kusema, Bwana, tunakuruhusu kuondoa huu utakatifu ambao katika macho yetu tunajiona sisi ni watakatifu. Tuseme, Bwana, wewe ndiwe mkulima. Bwana, ninaja kwako mchana huu ama wakati huu. Bwana, niondolee his self-righteousness. Na mwisho, lazima mpendwa, tuweze kuuliza Bwana kwa uvumilivu. Anapotoa mambo yale ambayo si mazuri ndani yetu, lazima uwe na uvumilivu. Jana pia katika Bible study ya kikundi cha maabudu, waliweza kuchambua ya kwamba waweze uvumilivu ni nini. Ni lazima tuseme, Bwana, tupe uvumilivu, kwa sababu bila uvumilivu hatuwezi kumruhusu Bwana kutoa, to prune us, because pruning is not sweet. Na wakati mwingine wapendwa, na wakati mwingine, wakati Mungu ana prune, anaweza kuleta kitu fulani kukuprune. Usiwe mwepesi wa kusema tu ishindwe. Unajua, tunazoea kila kitu inapaswa kushindwa kama si kitamu. Na hata wakati Mungu ana prune kitu, wakati mwingine anaachilia garika fulani, wakati mwingine anaachilia moto fulani, wakati mwingine anaachilia kitu fulani kifanyike ili uweze kuondoa kile ambacho kinakuzuilia wewe kuzaa matunda. Wakati mwingine hata si yenda ikawa si hata dhambi, labda hata ni rafiki yako ambaye unampenda sana, lakini hakusaidii kuzaa matunda ambayo Kristo anatarajia. Na inafika wakati mwingine nilisema ni vizuri uwe na kile kipawa cha kwaheri. Yaani yule rafiki ambaye hakusaidii kuzaa matunda na umemkuamilia sana, wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu a difference to come between you and your friend. Mkakosana kabisa, hamuonani jicho kwa jicho, kumbe ni Mungu anakusaidia kutoa kile kitu ambacho hakikusaidii kuzaa matunda. Kwa hivyo wakati wowote unapopitia hali ambayo si nzuri sana, wakati mwingine si shetani. God is doing his pruning. Will you allow God to prune you?
utaruhusu Mungu, utasema Bwana, nipe basi uvumilivu unapokata zile vitu ambazo hazitoi matunda, na unaponiandaa kuzaa matunda mema. We need his patience. Tunahitaji uvumilivu ili Mungu aweze kuprune na ili tuweze kuzaa matunda, kwa sababu bila yeye hatuwezi chochote. Number two, we must do all to remain in him to avoid withering. Yesu alisema ya kwamba yule ambaye hatabaki ndani yake atatupiliwa mbali, atanyauka, atakatwa, atupiliwe mbali na akanyauka. Si ajabu wapendwa, kuna wengi tu wanakuja katika ibada lakini upendo wao umenyauka. Talanta walizopewa na Mungu zimenyauka. Huduma walizopewa na Mungu zimenyauka. Furaha waliokuwa nayo imenyauka. Baki ndani yake ili ya kwamba uavoid kunyauka. Kuna wengi tu unaona walianza vizuri. Mpendwa, ulianza vizuri katika huduma wako, lakini umefika mahali umenyauka. Kwa sababu gani? You have detached yourself from the vine. Kuna jinsi ambavyo umejitoa kidogo katika mzabibu, na ndio maana huduma wako unanyauka. Na ndio maana talanta uliopewa, vipaji ulivyopewa na Mungu vimenyauka. Hata upendo uliokuwa nao, upendo wa Kristo, umenyauka. Hata ukijaribu kusmile, watu wanashangaa, sasa mbona unalia? Na kumbe ulikuwa unajaribu kusmile. Kwa sababu hata ile smile, mpendwa, imenyauka. Kwa sababu gani? Once umedetach kutoka katika mwili wa Kristo, umeanza kunyauka. Suluhu ni kwamba baki ndani yake, kwa sababu bila yeye hauwezi chochote. Na mwisho, we must daily commit everything we have to the Lordship of Christ. Lazima tuweke kila kitu ambacho tuko nacho chini ya ukuu wa Kristo na kusema, Bwana, wewe ndiwe Bwana. Wewe kumruhusu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako. To allow Christ to be the Lord of everything that you do and everything that you are. Wapendwa, hatuwezi chochote bila Mungu. Hatuwezi chochote bila yeye. Tunapaswa basi tumruhusu. Je, ni mambo gani unayaona ambayo yamekuwa magumu huwezi kuyaacha? Bwana anasema anataka kukuandaa kuzaa matunda, na matunda ambayo yanaishi milele. Kuwa na impact katika ulimwengu huu na hata ulimwengu ujao. Mpendwa, only way is to bear fruit. Njia ya pekee ni kuzaa matunda ambayo yanaingiana na makusudi ya Mungu. Wengi wanazaa matunda lakini yako kinyume na kando na makusudi ya Mungu. Zaa matunda yaliyo katika makusudi ya Mungu. Na hii inawezekana peke yake ikiwa tutabaki tumeunganika na Kristo. Yaani anasema sisi ndani yake na yeye ndani yetu. Unajua, anapeana mfano wa mzabibu. Mzabibu uko katika matawi na matawi yako katika mzabibu. Kuna jinsi yanategemeana. Ni lazima katika kila kitu tuwe ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu. Yaani tuwe wa kutegemea. Kwa sababu bila hivyo, we can be very busy, friends, day in, day out, but no fruit that is worth. Tunaweza kuonekana tunafanya mambo mengi kabisa, jasho tunakata jasho, lakini mambo tunayoyafanya hakuna matunda ambayo yanafaa katika ufalme wa Mungu. Tunaweza tumia hata mali yetu tuliyonayo, tukatumia vitu tulivyo navyo, lakini hakuna matunda. Kwa sababu gani? Bila yeye hatuwezi chochote. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tuweze kujua ya kwamba tuwe tayari kulipia gharama ya kubaki ndani yake. Mpendwa, kuingia kwa Kristo inaweza kuwa rahisi. Sema, Bwana Yesu, naja mbele yako, nimekukubali leo. Ni rahisi kuingia, lakini kubaki ndani ina gharama. Napenda mchana wa leo useme, Bwana, niko tayari kulipa gharama kwa sababu niko ndani yako na sibanduki. Jua liwake sibanduki. Mvua inyeshe sibanduki. Marafiki wanikatae sibanduki, kwa sababu ninajua nikibaki ndani yako nayaweza mambo yote. Kwa sababu wewe unaweza mambo yote. Bwana akubariki, akutende wema.
unapotafakari kubaki ndani ya Bwana ili uzae matunda ambayo ni ya milele. Amen. Na kusemwa na watu, walibaki ndani yake kwa sababu walijua bila yeye hawataweza. Siku ya mwisho kuna taji. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, wewe ni mwema, makusudi yako ni mema. Baba, wewe ndiwe mkulima na sisi ni matawi katika mzabibu ambaye ni Kristo Yesu. Changamoto za maisha wakati mwingine za watoa watu katika uwepo wa Bwana zinawatoa watu katika mzabibu. Kuna uwezekano mpendwa wengi wamenyauka kwa sababu walidanganyika na tamaa za ulimwengu. Wengi wamenyauka kwa sababu waliamini nguvu zao. Wengi wamenyauka kwa sababu walitegemea wanadamu. Lakini Bwana, mchana wa leo katika jina la Yesu tunarejea msalabani. Ya kwamba Baba, tumeamua na kuazimia kubaki ndani yako. Kwa sababu tunajua tukiwa na wewe tunaweza mambo yote. Basi tusamehe wengine ambao tulikuwa tumejishikamanisha na mizabibu mingine. Tunarejea kwa mzabibu wa kweli ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hivyo Baba, katupokee ili kwako wewe tutembee, kwako wewe tunene na kwako wewe tuishi. Maana vitu vyote viliumbwa kwa ajili yako. Tunakupenda Bwana, tusaidie. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 God bless you. Bwana akubariki, akutende mema unapoazimu kubaki ndani ya Yesu, kwa sababu bila yeye hauwezi lolote. God bless you. Amen.